بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أخيك أبي الفضل العباس وأختك زينب وبنتك سكينة. سيدي يا حسين، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم. سورة الحجرات الآية 10. إنما المؤمنون إخوة، hakika hapana vingine, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi suluhisheni kati ya ndugu zenu. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. La'allakum turhamun, huenda nyinyi mkarehemiwa. Suratul Hujurat aya ya 10. Hakika hapana vingine, waumini wote ni ndugu. Watu wanaomwamini Mungu, wanaomwamini Mtume Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na wale wanaoamini mambo yaliyojificha, wanaoamini ghaib, hao wote ni ndugu. Kwa hivyo kaeni vizuri kama ndugu. Aslihu baina akhwaikum, eleweneni kama ndugu, shirikianeni kama ndugu moja. Fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun, mcheni Mungu huenda mkarehemiwa. Aya hii ituongoze kwenye muhadhara wetu wa 11 katika mlolongo wa vikao vyetu vya Muharram wa mwaka huu wa 1448 Hijria, ambapo kauli mbiu yetu
tumeipa jina la Karbala, njia ya uhuru wa fikra. Karbala, njia ya uhuru wa fikra. Na uhuru huu wa kifikra ndio uliotupelekea tuwe na unwan au na mada inayosema uhalisia wa ushia. Uhalisia wa ushia, hawiyatu tashayyu. Kwa nini kuelezea uhalisia wa ushia? Kwa sababu leo hii vyombo vya habari, media, ukifungua huko kote mashia wamejaa. Ukifungua huko kote hakuna mahala husikii habari za ushia, na hususan baada ya yale yaliyotokea katika nchi ya Iran na vita vya Iran na Marekani na Israeli, ushia umekuwa wazi mno na unatajwa waziwazi. Ushia umekuwa wazi na unatajwa mno na unatajwa waziwazi. Sasa kwa hali hii iliyojitokeza, ushia kutajwa waziwazi na nguvu zinazoonekana, vita dhidi ya ushia vimekuwa vingi mno na vimekuwa vikubwa zaidi, jambo lililopelekea baadhi ya watu kuandaa mihadhara ya waziwazi kuwatoa ushia, kuwatoa mashia kwenye Uislamu. Sasa kikao hiki, moja ya sababu zake ni kutaka kutoa shubaha hizo na kuwaeleza wale wanaotumia nguvu kubwa kuwatoa mashia kwenye Uislamu kwamba hawawatendei haki mashia, wanawatoa kwenye Uislamu Waislamu wenzao, wanawatoa mashia kwenye Uislamu ambao ni ndugu zao. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine, waumini wote ni ndugu. Ukizungumza kwamba hapana vingine, waumini ni ndugu, kwa iman dayiq, kwa iman kuizungumza iman kwa ufinyo wake, bado mashia ni ndugu zenu. Imani kwa ufinyo wake maana yake ni nini? Imani kwa ufinyo wake ni kuamini Mwenyezi Mungu mmoja na kumuamini Mtume Muhammad kama mtume wa umma huu na kuamini ufufuo na kuamini siku ya Kiyama. Kwa hiyo imani kwa upande mnyonge, kwa upande dhayiq, kwa upande mdogo, kwa kuamini mambo matatu hayo mashia wanayaamini. Wanamwamini Mungu ni mmoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wanamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni mtume wa mwisho na hakuna mtume baada yake yeye.
lakini wanaamini siku ya mwisho. Kwa hivyo kama mashia wanaamini hayo, ni ndugu zenu katika Uislamu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Na ikiwa makusudiwa ni iman kwa maana yake pana, bimaanahu al-awsa, kwa maana yake pana, basi mashia wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini mitume wake, wanaamini vitabu vyake, wanaamini malaika, wanaamini zile zote zinazoitwa ni nguzo za imani. Lakini wanapiga shahada mbili, wanatamka shahada mbili, wanasimamisha swala, wanatoa zaka, wanahiji, wanaelekea kibla. Tunawatoaje katika grupu la waumini? Kwa hivyo utangulizi wangu huu, malengo makubwa ya darsa hili lenye mada hii ya uhalisia wa ushia ni kutaka kubainisha mambo kama hayo. Na mwisho nimalizia na jambo moja zuri sana, kwamba imani ya watu, ukitaka kuwajua watu imani zao, basi nenda kwa wenyewe waulize wale viongozi wao, wale wasimamizi wao, wale marajii wao, wanasemaje kuhusu itikadi. Naomba nirudie tena, nataka kusema hivi: tukiwa na shaka na tukitaka kuujua uhalisia wa ushia, basi twende kwa wale mashia wenyewe. Wale mashia wenyewe tuwaulize, wale mashia wenyewe ambao ndio wanaozitafsiri hadithi za mashia, vitabu vya mashia, maswadiri za mashia, tuwaulize wale wanasemaje. Na ndiyo maana tukitaka kuchukua fiqhi ya al-Imamu Shafi'i, tunawauliza maulama katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Tunakwenda tunamuuliza al-Imamu Nawawi, mabingwa na waliobobea kwenye fiqhi na kwenye madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Tunamuuliza Qadhi Iyad na wengineo katika maulama wakubwa. Hatwendi kwenye Sahihu al-Bukhari wala hatwendi kwenye Sahihu Muslim wala hatwendi kwenye Sunanu Nasai tukachukua hadithi zilizoko kwenye Sunanu Nasai tukasema haya ndiyo madhhabi ya Shafi. Tutarudi kwa al-Imamu Nawawi, tutarudi kwa maulama wakubwa wa madhhab waliotafsiri madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Tukitaka kuyajua vizuri madhhabi ya al-Imamu Abu Hanifa, tutakwenda kwa mabingwa wa madhhabi ya Imamu Abu Hanifa.
tutakwenda kwa wale wasomi wakubwa wa madhhabi ya al-Imamu Abu Hanifa, akina Zufar, akina Hasan, na wengineo wengi, akina Muhammad ibn al-Hasan na wengineo wengi ambao ndio mabingwa na waliobobea kwenye madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa. Na wala hatwendi kwenye vitabu vya historia wala kwenye vitabu vya hadithi, akina Sunanul Baihaqi, akina Tarikhu Tabari, huko tukatoa hadithi tukawaeleza watu kwamba haya ndiyo madhhab ya Imamu Abu Hanifa. Kwa hiyo anayekwenda kwenye Biharul Anwar akataka kuwahamilisha Mashia madhhabu yao kwa mujibu wa hadithi iliyoko kwenye Biharul Anwar, yukhti, anakosea. Anayekwenda kwenye kitabu cha Al-Kafi, Furuatul Kafi, Rawdatul Kafi, akanakili hadithi zilizoko mle, akatuambia huu ndio ushia. La, yukhti, anakosea. Hiyo si sawa sawa. Madhhabi ya watu hayafahamiwi kwa kuchukua hadithi zilizoko kwenye vitabu vya historia na vitabu vya hadithi. Wa illa, lau kama tutayachukua madhhab, tutauchukua usuni kwenye vitabu vya tarikh na kwenye vitabu vya hadithi, si usuni huu uliopo. Kwa hiyo pointi yangu kubwa, kuna haja kubwa ya kusafishiana nia. Hakuna kipindi Waislamu wanahitajiana kama kipindi tulichokuwa nacho. Hakuna kipindi Waislamu ni wajibu wao kuhubiri umoja na mshikamano kama kipindi tulichokuwa nacho. Adui wa Uislamu amekuwa wazi, wala hajifichi. Billahi alaikum, bado ni zama hizi za kung'ang'ania kutukana maswahaba. Yani bado tuko kwenye zama tunang'ang'ania, hao wanatukana maswahaba, hatuwezi kukaa nao. Bado hizi ni zama hao wanamtukana Sayyiduna Abu Bakari, hawampendi. Sasa wenyewe tunasema hatuna ugomvi na Abu Bakar, na yaliyoandikwa kwenye vitabu mbona ni mengi. Ukitaka kuchukua madhhab na kuufahamisha umma madhhab kwa yaliyoko kwenye vitabu vya Kiislamu, basi sote hatuna madhhab. Tutatengeneza kitu kipi hapa cha ajabu? Naomba tufunge mkaddima wangu huu kwa hizi aya 6 au aya 7, aya 6. Kwanza aya ya 10 ya Suratul Hujurat, aya ya 71 ya Suratu Tauba,
aya ya 29 ya suratul Fathi, aya ya 105 Ali Imran, aya ya 103 Ali Imran. Naomba nifunge jukwaa hili kwa hizi aya 6 zinazoonyesha umuhimu wa umoja na umuhimu wa mshikamano na umuhimu wa undugu, hususan katika kipindi hiki tulichokuwa nacho, kipindi maadui wa Uislamu wanatamka wazi wazi bila kificho kwamba mimi naimaliza Irani ya Mashia, nikashaimaliza Irani ya Mashia, Mashia wote nishawaweza. Nikishaimaliza Irani ya Mashia, naishambulia Uturuki ya masufi, naishambulia Uturuki ya wanatwarika. Nikishamaliza naishambulia Azhar, Misri ya ilmu ya Kisuni. Adui wa Uislamu hili halifichi, analitamka wazi wazi. Bado sisi tumeng'ang'ania kwamba Mashia si ndugu zetu, bado tumeng'ang'ania Mashia wanatukana maswahaba. Kama wenyewe Mashia wanatukana maswahaba vyumbani mwao, yanawahusu nini? Yani wao wako vyumbani, huko vyumbani wanawatukana maswahaba. Taban sisemi wanatukana, wala sitaki kuwatetea, lakini kama wamejistiri huko ndani, wenyewe wanatukana maswahaba huko ndani, wamejificha. Hadharani wakitoka wanasema hatutukani maswahaba. Nyinyi wajibu wenu ni upi? Ni kufuata yale maneno yao au ni kufuata hisia zenu kwamba wakiwa vyumbani wanatukana? Nadhania mwenye akili anasema tunafuata yale maneno yao. Naomba hizi aya 6 ziwe kwenye vinywa vyetu, alafu tuone bado tuna wajibu wa kuanza kugawana, wa kuanza kuhubiri mgawanyiko kati ya Waislamu. Hujurati 10, innamal mu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine, waumini wote ni ndugu. Huwezi ukawatoa Mashia katika hao waumini. Tauba 71, walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni marafiki, ni wapenzi, wanapendana kwa baadhi nyingine. Siri ya waumini, asili yao wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Wai? Kwa sababu wanakusanywa na imani yao. Fathi 29, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye. Ashiddau ala al-kuffar, ni wenye nguvu na ujasiri na ukatili kwa makafiri. Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma kati yao. Maahu, wale waliokuwa na mtume, wanaofuata maelekezo ya mtume. Huwezi ukawatoa Mashia. Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma. Basi tuwaonee huruma. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu
min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim, na wala msiwe kama wale ambao walifarikiana wakawa vikundi kwa vikundi, wakakhtalifiana baada ya kujiwa ni ubainifu, na hao wana wao adhabu kubwa. Mungu anatahadharisha vikundi, kikundi hiki kikundi kile. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Aya hizi zote zinatuonyesha umuhimu wa umoja na umuhimu wa mshikamano, hususan kwenye hichi kipindi ambacho aduul Islam, adui wa dini hii, malengo yake ni kila anayesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam, baada ya utangulizi huo tutakuwa na nukta 5 kwenye maudhui yetu ya asbabu shatmi, sababu za kutukana. Nukta ya kwanza tutakuwa na swali, alafu nukta ya pili tutakuwa na jawabu la kwanza, na nukta ya tatu tutakuwa na jawabu la pili. Nukta ya 4 tutakuwa na mifano tofauti ya mambo yaliyofanywa ni Yazid ibn Muawiya. Lakini nukta ya 5 tutamalizia na dalili za kisheria. Tutamalizia na dalili za kisheria zinazoishiria kwamba, au kwa ibara nyingine nzuri, nukta ya 5, kwa nini mashia wabakie kwenye kuwafuata ahlul bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Tukianza na nukta ya kwanza, taban tumezungumza kwenye kikao kilichopita sababu ya kutuhumiwa baadhi ya mashia na kuitwa rawafidh, yani wapinzani, watu waliopinga. Naomba ukae chini. Capital, mpaka sasa kutoka nimekaa hapa wametoka wanafunzi 6 na hawajarudi hata mmoja. Yani kutoka nimekaa hapa wanafunzi 6 wametoka na hawajarudi. Sasa sijui wanakwenda chooni au wanakwenda wapi. Hebu naomba Capital kaniletee, na halafu ni maarufu anayetaka kujisaidia haja ndogo au kubwa ajisaidie hapa. Sisi wenyewe tutazoa. Sawa sawa bwana, anayetaka kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, basi hapa msikitini ni ruhusa, hakuna matatizo. Kwa hiyo sitaki kuona mtu amesimama. Nivumilieni, tunajua haya hayana maana kwenu, kwa naomba mnivumilie tu. Sawa, tutamaliza sasa hivi, mtakwenda kupumzika. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Tumegusia sababu ya mashia kuitwa rawafid au rafidha, na tukasema kwamba ni kundi fulani, na sababu yake ilikuwa ni sababu kadhaa, tukajaribu kuishiria kwa ishara fulani, na hatukupenda kunakish kwa undani, lakini leo nataka tujikite kwenye unwani ya asbabu shatmi, sababu za kutukana. Sasa nukta yetu ya kwanza ni swali hili muhimu la kujiuliza: sawa, tumesema kwamba mashia hawatukani, ndiyo mafunzo ya maimamu wao na ndiyo mafunzo ya Qur'an na ndiyo mafunzo ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali na mafunzo ya marajii zetu na fatwa za marajii zetu kwenye uharamu wa kuwatukana maswahaba. Sasa tunaweza kujiuliza, sasa kwa nini shekhe, wanapatikana baadhi ya watu wanatukana kweli, pamoja na maimamu kukataza, pamoja na mtume kukataza, pamoja na marajii kukataza? Kwa nini inatokea wakapatikana baadhi ya watu kutukana? Kulijibu hili turudi kwenye baadhi ya sababu, turudi kwenye baadhi ya sababu zilizosababisha wapatikane watu wanaoitwa mashia kutukana, pamoja na kwamba madhhabi yao, pamoja na kwamba fikra na mwenendo wa maimamu wao ni kuharamisha jambo la matusi na jambo la kutukana, na kwamba si akhlaqi ya mtu muumini kutukana. Si alama ya mcha Mungu kutukana. Taban, isije ikaeleweka kwamba sisi tunatetea kutukana. La, sisi tunapiga vita kutukana. Sasa naomba tuje kwenye jawabu namba moja, kwenye nukta yetu ya pili. Wakipatikana mashia kutukana katika tarikhi na katika historia, ni raddu fi'l, ni raddatu fi'l yale waliofanyiwa mashia katika historia. Tendo la mashia kufukuzwa, kutafutwa, kuuawa kila mahala, kuchomewa nyumba zao, mauaji waliokumbana nayo. Mashia walifikia kipindi katika historia mtu kujiita yeye anampenda Ali, anampenda Ahlul Baiti ni balaa, ni tatizo kwake. Ilifikia mahala katika historia mtu kuitwa Ali ni hatari kwake. Tuhuma ndogo tu unauawa. Mmeona Muawiya alayhi la'natullah
alivyowachomea watu nyumba zao kwa sababu tu ya dhana kwamba ni wafuasi wa Abu Turab. Watu wamekatiwa riziki zao, kila walipokuwa wanakwenda Shia, mashia wanafuatwa kuuawa. Wakawekewa kodi ambazo kodi hizo ukizilipa lazima ufukarike. Mashia wakatengwa kijamii, wakatengwa kisiasa. Rudi kasome historia kipindi cha Bani Umayya na kipindi cha Bani al-Abbasi katika mji wa Kufa. Nenda kamsome Abul Faraj al-Asbahani alivyokusanya idadi ya mashia waliouawa kwenye kitabu cha Maqatilu Talibiyin. Ukatili sio wa kawaida waliofanyiwa mashia kwenye historia. Dhulma kama hizi, ukandamizaji kama huu unahitajia kupumua. Yastalzimu tanfis. Ukatili kama huu, uminywaji kama huu unahitajia kupumua. Kwa hiyo kupumua kuna aina mbili. Kuna kupumua kwa hali ya kawaida, watu wakawa wanamuomba Mungu tu na kumlilia Mungu awaondoshee dhulma, awaondoshee ubaya. Lakini kuna upumuaji ambao ni salbi, ambao fil muqabili mtu anarudi kwenye kutukana na kwenye kulaani. Mwanangu amekuja kuuawa sasa hivi hapa, ni jeshi la Bani Umayya. Unataka nipumue kwa kiwango gani? Nipumue vipi? Nipumue kwa kumwomba Mungu? Wakati mwingine unapumua sasa kwa kulaani. Mungu awalaani hawa makafiri, hawa hawana dini. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo dhulma za kupindukia zilizowakumba mashia katika historia, jamani, kwani hii si dhulma hii? Wenyewe tunasema ni Waislamu, mtu anatumia nyinyi makafiri. Hii si dhulma? Sisi tunasema jamani, sisi ni Waislamu, tunatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Anasimama sema hala, hawa ni makafiri. Sio dhulma hii? Haya, wewe unataka tudili naye huyu kwa namna gani? Ndio pale wakati mwingine sasa wanapotokea watu wanadili naye si kwa kumwomba Mungu, Mungu tuondoshee hii dhulma. Wanadili naye kwa kumtukana na kumlaani na kutabarra na yeye. Ndio uhalisia wa mambo. Kwa hivyo isije ikaeleweka kwamba sisi tunaruhusu kulaani. La, maimamu wetu wanakataza, lakini kilichotokea katika historia kilihitajia mashia wapumue. Billahi alaik, hivi kuna watu wenye dua nyingi zilizopokelewa kwao kama vile Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim? Ni kwenye jambo gani Ahlul Baiti hawana dua? Kwenye jambo gani?
Ukiwaangalia Ahlul Bait, ilikuwa ni aina fulani ya kupumua, ilikuwa ni aina fulani ya kupumua, kujikurubisha na Mungu zaidi, kuomba dua zaidi. Shekhe, watu waliouawa wote kwa sumu, watu waliofungwa magerezani, watu waliofanyiwa kadha wa kadha wa kadha, ulikuwa unatarajia nini kwa watu hao? Hii nukta yetu ya pili. Lakini nukta yetu ya tatu, ambalo ni jawabu la pili, kwa nini lipatikane gurupu la watu kutukana katika historia? Taban, na nikizungumza historia ni kwenye vitabu, wa illa leo mashia maraji wao Ayatullah Sistani, Al-Imamu Al-Khamenei na maraji wengine wote wanaharamisha kutukana na kuwashambulia masahaba. Kwa hiyo hapa tunaizungumza historia, na leo ukipata gurupu la mashia linawatukana maswahaba, linasajili video, linatupa kwenye mitandao matusi ya maswahaba wa Mtume, hao ni maamili, ni watu wanaotumiwa, ni wazayuni kwenye kuharibu Uislamu na kuharibu umoja wa Kiislamu, wala hili halijifichi. Wanaodhihiri kwenye vyombo vya habari na vilemba vyeupe vya kishia wakilaani na wakiwatukana maswahaba, hawa ni watumishi wa wazayuni, na malengo yao makubwa ni nini? Ni kuwagawa Waislamu. Lakini leo hakuna hizi habari za kutukana. Kwa hivyo jambo la pili, kwa nini wapatikane katika historia watu au mashia watukane? Jawabu la pili, aliyeanzisha matusi na kutukana na kulaani ni Bani Umayya ambao sio mashia. Na ndio maana nikasema kwamba sisi tunaopekua vitabu vya historia kutaka kuiambia dunia kwamba hii ndiyo itikadi ya mashia, kwa sababu ya kusoma vitabu vyao vya historia, mausuati zao, na sisi tukija tukisoma vitabu vya masuni, mbona kitazalika kitu chingine? Walioanzisha sunna ya kulaani na kutukana ni Bani Umayya. Wao ndio walioanzisha sunna ya kumtukana al-Imamu Ali juu ya mimbari za Waislamu. Kwa hiyo pale Madina, pale kwenye kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juu ya mimbari ile ya Mtume pale alikuwa akitukanwa anayeitwa khalifa wa 4 Ali. Ahlul Baiti walikuwa wakitukanwa kwa muda wa miaka 80 sana. Ali na Ahlul Baiti wanatukanwa. Umar ibn Abdul Aziz alipojaribu
kuzuia kutukanwa Ali na kutukana masharifu na watu wa nyumba ya Mtume, alishindwa, kwa sababu mwenyewe Muawiya alayhi la'natullah alitamka wazi wazi, matusi yataendelea, Ali atatukanwa na kizazi chake mpaka mtoto mdogo azeeke na mpaka mzee afikie mahala hajiwezi. Hiyo ndio misheni ya Muawiya. Bali ilikuwa ukiacha kutukana kwenye swala ya Ijumaa, waumini wanasema tarakta sunna, umeacha sunna. Kwa hivyo ni nani alianzisha kutukana? Mashia. Bani Umayya hawakuwa Mashia, walikuwa ni nani? Sasa nenda kaisome historia utajua ni akina nani, sitaki niseme hapa. Na waliokuwepo kipindi hicho kwenye manabiri ya Waislamu walikuwa wanaitwa akina nani? Fama lakum kaifa tahkumun. Mkiwa kwenye mimbari zenu muwe makini, msitake watu wayafichue haya mazito na makubwa ya kutisha. Umoja wa huu umma ni muhimu kuliko haya yaliyoandikwa katika historia. Alafu katika jambo sasa, mambo haya ndiyo yaliyoleta kutukana. Imamu wenu anatukanwa. Imamu Hasan amekuja akatukanwa mbele za uso wake. Imam Zainul Abidin amekuja kutukanwa mbele za uso wake. Al-Imamu al-Baqir amekuja kutukana, akaitwa ng'ombe. We ni Baqir au ni Baqara? Imam Baqir aliyemtukana alikuwa ni Shia. Tuweni munsifun katika jambo la umoja wa huu umma. Hizi ni kadhaya tarikhia zimekusha pita. Kwa hiyo haya yalisababisha upande mwingine raddatu fi'li, yalisababisha kupumua, lakini kupumua kubaya, sio kupumua kuzuri. Na jambo la kusikitisha zaidi, wakapatikana wanaoitwa maulama hawakupinga matusi ya Muawiya dhidi ya Ahlul Bait alayhim salam. Hakupatikana maulama wakipinga. Yani hatukumpata mwana wazuoni akiandika akipinga haya matusi ya Ali na kutukanwa Ahlul Bait. Fil muqabil, jambo la kuliza sasa hilo, tunampata Ibn Taymiyyah anaandika kitabu anakiita As-Sarimul Maslul fi kufri man shatama ar-rasuli au ahadi ashabi ar-rasul. As-Sarimul Maslul, upanga uliotolewa, upanga uliodhihirishwa katika kumkufurisha mwenye kumtukana mtume au mmoja ya maswahaba wa mtume. Alafu kwenye hicho kitabu anajaza dalili za mwenye kumkufurisha, dalili za mwenye kumtukana swahaba, pamoja na kujua kwake kwamba Muawiya alimtukana Amiri al-Mu'minin na al-Umawiyun walimtukana Ali. Kwa hiyo matusi ya Bani Umayya kwa Ali haya sio haramu. Ali ibn Abi Talib, ndugu yake Mtume,
na aliyepambana kwenye maisha yake yote kwa ajili ya Uislamu na kuutumikia Uislamu. Hatukumpata Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake cha Aswarimul Maslul kumkufurisha aliyemtukana Ali. Wala aliyewatukana Ahlul Baiti katika historia kwa miaka isiyopungua 80. Sasa hawa ndio watu waliochangia, akajaza hadithi, anayetukana maswahaba amekufuru, anayetukana maswahaba amekufuru. Yule aliyemtukana Ali au Ali si swahaba, wale walio wanamtukana Hasan na Husain na kizazi cha Mtume. Kwa hiyo wanaoitwa maulama hawa walichangia kwa kiasi kikubwa. Lakini nukta ya nne, nataka nikupe mifano ya haraka haraka mambo yaliyochangia kufikia baadhi ya watu kutukana, na nizidi kueleweka kwamba sio malengo hapa kuonyesha kwamba jambo la kutukana ni jambo zuri, la, ni jambo halifai. Nakupa mifano. Muawiya, Yazid afwan ibn Muawiya alihukumu kwa muda wa miaka 3. Ndani ya hiyo miaka 3 alimuua Husaini, mtoto wa Mtume na kizazi chake, mauaji ya kinyama na ya kimbari kwa kizazi cha Mtume, akawachinja, akawafanyia vitendo hujawahi kusikia. Wakafungwa nyororo watoto wa Mtume, wakakokotwa na kuonyeshwa kila mahala kwenye kila nchi. Leo ukienda Lebanoni kuna athari za msafara wa kizazi cha Mtume. Ukienda Halabi, ukienda Swifin, ukienda Damascus, zimejaa athari za msafara wa watu wa nyumba ya Mtume. Mpaka mwisho ukienda Misri, wa Misri kule wana kaburi la kichwa cha Hussein, wana msikiti wa Hussein, wana msikiti wa Bibi Zainab kule Misri. Haya yalifanya ni Yazid. Hivi unatarajia nini? Wale watu wanaopenda masharifu, unatarajia nini wamwangalie Yazid? Unatarajia wamwambie radhiyallahu anhu? Kwa hiyo matusi na kutukana ni raddatu fi'li, ni hali ya kupumua. Sasa wakati mwingine unapumua kwa kumwomba Mungu na kwa kheri, wakati mwingine unapumua kwa hali kama hiyo ya matusi. Lakini mwaka wa pili wa utawala wake aliua Waislamu 10,000, Waislamu 10,000, maswahaba 700 waliohafidhi Qur'an. Mwaka wa kwanza wa Yazid, ambaye asitukanwe wala asilaaniwe, mwaka wa kwanza ni mauaji ya kimbari kwa kizazi cha Mtume. Mwaka wa pili akaua Waislamu 10,000, maswahaba wa Mtume Muhammad 700 waliohafidhi Qur'an, waliohafidhi Qur'an. Madina, muda wa siku 3 jeshi la Yazid linaua. Wakabakwa mabinti wa maswahaba ndani ya mji wa Madina,
wakauawa watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Tarikhi inatuambia jeshi la Yazid, mwanajeshi alikuwa anamchukua mtoto kutoka kwenye kifua cha mama yake, alafu anampiga na ukuta. Haya yanayofanywa na Daesh, yaliyofanywa na Daesh juzi, sio mageni shekhi, yamefanywa ni Bani Umayya. Daesh, ISIS, Al-Shabab walioyafanya haya sio mapya. Na mwaka huo walizaliwa Madina watoto 100 ni watoto wa zinaa, na msikiti wa Mtume wakaingia wanajeshi wa Yazidi na viatu vyao, na wakalazimishwa watu wa Madina watoe bai'a, ni watumwa wa Yazid. Sasa watu waliofanyiwa hayo Madina, unataka wafanyeje wewe? Wamwambie Yazidi radhiyallahu anhu? Ndiyo siri ya kutukana, ndiyo siri ya kulaani. Lakini la mwisho, kulingana na muda, mwaka wa 3 Yazidi alifanyaje? Alikwenda kuivunja Al-Kaaba, akaitia moto Al-Kaaba. Nenda kasome vitabu vya historia, kaitia moto Al-Kaaba, akafanya ya kutisha katika Al-Kaaba. Lakini pamoja na hayo yote, hatuoni anayemsema vibaya Yazid, wala hatuoni anayemlaani, na kumlaani ni dhambi. Umekuwa sio Muislamu na umekuwa ni Shia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nukta ya 5, nataka nimalize na maneno, kwa nini Mashia kung'ang'ania kuwafuata Ahlul Bait. As-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin al-Musawi ametueleza wazi wazi kwamba sisi Mashia, kwa sababu ya dalili zilizokuwa wazi, zimesababisha mambo yote ya akida tuyachukue kwa Ahlul Bait. Mambo yote ya matawi ya dini, swala, zaka, hija, elimu zetu, akhlaqi na kila kitu tuchukue kwa Ahlul Bait. Walau samahat lana al-adillatu bimukhalafati al-a'imma min ali Muhammadin au tamakkanna min tahsili niyyati al-qurbati lillahi subhanahu fi maqami al-amali ala madhhabi ghayrihim laqasasna athara al-jumhur wa qafawna ithrahum ta'kidan li'aqdi al-wala wa tawthiqan li'ura al-ikha, lakinnaha al-adillatu ash-shar'iyyah taqta' 'ala al-mu'min wijhatahu wa tahulu bainahu wa baina ma yarum. Lau kungekuwa na dalili zinasema kwamba tuwaache Ahlul Bait alayhimus salam na tuwafuate watu wengine, na kwamba unaweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwaacha Ahlul Bait, tungefuata madhehebu za Waislamu wengine, tungefuata nyayo zao, kwa sababu tunataka kweli umoja, na tuwe umoja wa dhati na umoja wenye nguvu na umoja wa kisawasawa, na tuwe na undugu wa kisawasawa. Lakini dalili za kisheria zinakataa, zinapinga, zinasema Ahlul Bait alayhimus salam ndio wa kufuatwa baada ya Mtume Muhammad kuondoka duniani sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Karbala ndiyo njia ya fikra na ndiyo njia ya uhuru na ndiyo njia ya uelewa. Na uhuru huu ndio uliofanya mpaka leo tuwakumbuke Ahlul Bait, tuwe na Ahlul Bait, tuwalilie Ahlul Bait, tuwahuzunikie Ahlul Bait katika mazingira haya magumu na mazito na ya kutisha. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bi dhikri Muhammad wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه يا الله يا الله يا الله يا الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.